ok inyal dhi ma in iwuon ited chiemo e kendo mar dau malo kucho. Dak? Abro kao. Tukidwecho kiwa kini katakuwa ni bill matini. Mind your own business. E chandruok? Hii Nairobi unafikiria watu walikuja kukujengia nyumba kwa wage vile unajisikia? Umbe che, mera biateri ya watu kwa. Ni wangu manade, nikahudi wangu. Somo. Do you have the required fees amount? School fees, principal, by next week. School fees itakuwa imepatikana yote. Mungu mzazi na kina bebe. Nani alikuambia? Mama wako na mimi. Nilikuona. Hera. Lini? Saturday. Hii Saturday. Sawa. Nitakupeleka. Tuenda wapi? Nitakupeleka first kwa five star hotels. Nikupeleke anything unataka. Yore mamoko. Asumbua, ataki kulipa, we fanya mi nitukuza ye. Ube mupenda machani. E bombe duto, jaluo en jaluo. Oyombe, mbeche, nyarkusa. Chako chonbe.